Mgombea ugavana kaunti ya Mandera kwa tikiti ya chama cha Jubilee, Adan Mohamed, ameelezea ari yake ya kutatua matatizo ya wakazi wa kaunti hiyo iwapo atashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Mimi niliambiwa ya kwamba bazari ya kaunti hii, bazari ni milioni 80. Wangapi wamepata bazari hapa? Mwepata bazari? Sisi team Jubilee, team Jari, tutaongeza bazari ya kaunti hii kutoka 80 million to milioni 500.